walichukua ya kwetu wakaingiza kwao. Lakini vizuri kuwepo na kuijua ilani yetu inasemaje. Karibuni sana. Katibu Mkuu, endelee na utaratibu. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunamwalika Mwenyekiti wa Kamati ya Ilani Profesa Kitila Mkumbo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti Zanzibar, ndugu Steven Masatu Wasira, Makamu Mwenyekiti Tanzania Bara, ndugu Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Mstaafu, Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Ali Shein, Rais Mstaafu Zanzibar, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, wajumbe wenzangu wa Mkutano Mkuu, CCM oye! Ndugu Mwenyekiti, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini napoanza ni kushukuru sana wewe mwenyewe pamoja na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza katika mkutano mkuu maalum wa CCM. Ndugu Mwenyekiti, hii ni ilani ya 7 ya uchaguzi mkuu tangu nchi yetu iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa na kufanya uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995. Katika ilani zote hizi CCM imeongozwa na dira ya kuiona Tanzania yenye ustawi kwa wote, nchi inayozingatia na kuheshimu utu, haki na usawa, na taifa imara linalotegemea na kuheshimika kimataifa. Ndugu Mwenyekiti na wajumbe wenzangu wa Mkutano Mkuu, kama ilivyo kwa vyama vingine vya siasa nchini, CCM ilishiriki na kushirikishwa kikamilifu katika mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050. Hivyo basi ilani hii ni nyenzo ya CCM ya kuanza kutekeleza dira hiyo. Ndugu Mwenyekiti, kabla sijawasilisha maudhui ya msingi ya ilani, naomba nieleze kidogo kuhusu mchakato wa kuandaa ilani hii. Sehemu kubwa ya ilani, maudhui ya ilani hii yametokana na maoni ya wanachama wa CCM, wananchi na wadau mbalimbali. Kwa mfano, vijana wetu wa UVCCM waliandaa makongamano mbalimbali kutoka pande zote za Tanzania na kutoa maoni yao. Msisitizo wa vijana mkubwa ulikuwa katika kupata suluhu ya kudumu ya ajira kwa vijana. Tulikutana na mabaraza ya wazee, wanawake na makundi mbalimbali maalum. Kwa muhimu wa kipekee nitambue mchango uliotolewa na asasi za kiraia, yani AZAKI. Tumekutana nao mara 3, tukawasikiliza kwa umakini mkubwa, tukahojiana nao na walitupatia nakala ya ilani yao. Tumepata maoni kutoka BASATA, Baraza la Wafugaji, wasanii, wakulima kupatia vyama vya washirika na makundi mbalimbali. Ndugu Mwenyekiti, mbali na kukutana na makundi mbalimbali katika kupata maoni, maudhui ya ilani hii ni matokeo ya utafiti. Kabla ya kuanza zoezi la kuandika ilani, utafiti mpana ulifanyika uliolenga kukusanya maoni ya wananchi kisayansi kuhusu masuala na maeneo ambayo wangetaka yazingatiwe katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka huu. Kwa kifupi niseme, ndugu Mwenyekiti, pamoja na kwamba imeandaliwa na CCM, ilani hii imeaksi matamanio na matarajio ya wananchi. Ni ilani ya Watanzania. Ndugu Mwenyekiti, mwisho kabisa kuhusu mchakato. Kama unavyofahamu, mara zote tuliwasiliana na viongozi wa chama pamoja na nyinyi wagombea wetu. Tunawashukuru sana kwa miongozo na maelekezo katika kipindi chote cha mchakato huu. Kwa kipekee kabisa tunamshukuru sana Katibu Mkuu ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kuwa karibu na timu na kutupa mwongozo kila
tulipohitaji katika kipindi chote cha kuandika ilani hii. Ndugu wenyekiti, ieleweke pia kuwa maudhui ya ilani hii yamezingatia kikamilifu mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030. Mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi hicho ni kujenga uchumi wa kitaifa ambao ni fungamanishi, jumuishi, wenye kuleta mapinduzi katika viwanda na huduma. Ndugu mwenyekiti, ilani ya CCM uchaguzi wa mwaka 2025 ipo katika sura 5 na wajumbe wanavyo vitabu. Mbali na sura hizi kuna mambo mawili mapya. Kwanza, tuna ujumbe wa wagombea wetu, mgombea wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar. Lakini pili, tunayo sura maalum inayohusu ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa ilani. Tumeweka maeneo namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kitafuatilia na kusimamia utekelezaji wa ilani na namna ya kufanya tathmini yake. Sura ya 5 inaeleza ubora, uwezo na uzoefu wa CCM katika kutoa uongozi wa nchi. Ndugu mwenyekiti, sura ya kwanza inabeba mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM, na hii kwa kweli iliwasilishwa vizuri sana jana na makamu wa pili wa rais pamoja na Mheshimiwa naibu waziri mkuu. Kwa hilo nitaliruka. Ndugu mwenyekiti, katika kulinda na kuendeleza mafanikio ambayo jana yameelezwa kwa ustadi mkubwa, lengo kuu la ilani hii ya uchaguzi wa mwaka 2025 ya CCM ni kukuza uchumi jumuishi na kuimarisha ustawi wa wananchi wote. Katika kufikia lengo hili, ilani ya CCM ya mwaka huu 2025 ina vipaumbele 9. Moja ni kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani uliojengwa katika msingi wa kuongeza thamani rasilimali zinazozalishwa nchini. Pili, kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato kwa wananchi na kupunguza umaskini. Tatu, kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. 4, kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. 5, kukuza na kuimarisha matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii. 6, kudumisha demokrasia na utawala bora. 7, kuendelea kudumisha amani, utulivu na usalama. 8, kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo. Na 9, kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili pia ni eneo jipya. Tumeweka eneo maalum. Ni CCM katika miaka 5 ijayo ina nia ya dhati ya kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Ndugu Mwenyekiti, ilani ya uchaguzi ya mwaka huu, kwa wale ambao wanapenda namba, ipo katika vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni ilani yenyewe ambayo ina kurasa 78, aya 117 na maneno 29,520. Kitabu cha pili ni orodha ya miradi itakayotekelezwa katika ngazi ya mikoa na wilaya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kitabu cha miradi bado kinaendelea kuboreshwa na tunao nafasi mpaka tutakapoenda kuzindua rasmi kampeni zetu. Kwa hivyo wametufuata Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya viongozi wa mikoa na wabunge wakisema baadhi ya miradi hiyo haionekani ambayo inatekelezwa. Ni waahidi kwamba miradi hiyo itaingizwa. Wapo mbunge wa Rombo, mbunge wa Kereo na wabunge wengine wengi ambao wametupa. Kwa hiyo tunayo nafasi hiyo. Kitabu cha tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nakala rahisi ambayo inapatikana kwa njia ya picha. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa nipitie kwa ufupi ahadi na maelekezo ya CCM katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa wale ambao wanapenda mahesabu, katika vipaumbele 9 tunazo ahadi na maelekezo 689, lakini kwa hapa nitapitia machache. Kwanza ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kuchochea mapinduzi
ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani. Ndugu mwenyekiti, katika kuchochea mapinduzi ya uchumi wa kisasa, fungamanishi, jumuishi na shindani, ili kuhakikisha pato la taifa linakuwa na pato la mtu mmoja mmoja linaongezeka, CCM ikishinda uchaguzi itatekeleza hatua 12. Kwa sasa nizitaje 3 tu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba deni la taifa linaendelea kuwa himilivu na mikopo inatumika kutekeleza miradi ya maendeleo yenye tija na inayochochea maendeleo ya uchumi. Pili, kuimarisha ukusanyaji wa mapato kufikia 15.6 ya pato la taifa ili kuongeza uwezo wa serikali wa kuhudumia wananchi. Na tatu, kusimamia matumizi ya fedha za serikali ili kuhakikisha zinatumika katika vipaumbele vya maendeleo na ustawi wa wananchi. Ndugu mwenyekiti, kwa kutambua nafasi ya kilimo katika usalama wa nchi, ujenzi wa uchumi na kukuza kipato cha wananchi, CCM itaendelea kusimamia mapinduzi katika sekta ya kilimo ili kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na chenye tija. Lengo ni kuhakikisha kuwa nchi inajitosheleza kwa chakula, kuongeza kipato cha wakulima na kukuza pato la taifa. Lengo la CCM katika miaka 5 ijayo ni kukuza sekta ya kilimo kutoka 4.6 hadi ifikie 10% ifikapo mwaka 2030, na tumeainisha hatua 19 katika kutekeleza lengo hilo, na kwa sasa nizitaje 5 tu. Kwanza ni kuendelea kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora na kwa bei nafuu. Pili, kuendelea kutoa ruzuku ya pembejeo mbalimbali kwa wakulima ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Tatu, kuboresha na kuongeza miundombinu ya umwagiliaji itakayoongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta za sasa 983.5 hadi kufikia hekta milioni 5 ifikapo mwaka 2030 ili kupunguza utegemezi wa kilimo cha mvua. 4, kuimarisha upatikanaji wa zana za kilimo za kisasa za kilimo kwa wakulima ikiwemo kununua na kusambaza matrekta 10,000 kwa wakulima. Na 5, kuanzisha mfuko wa dhamana kupitia mfuko wa pembejeo za kilimo, benki ya maendeleo ya kilimo na benki ya ushirika ili kuwawezesha wakulima na wananchi wengine wanaojishughulisha na uongezaji wa thamani wa mazao, mifugo na samaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unafahamu, tuna changamoto ya kupata vyanzo vya uhakika vya kukopesha wakulima. Kwa lengo hili linalenga kwenda kutatua changamoto hiyo ili wakulima wetu wapate mikopo kwa riba iliyo nafuu na kutoka taasisi za fedha ambazo nimezitaja. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua sekta ya viwanda kwamba ni muhimu katika kukuza uchumi na kuchochea upatikanaji wa ajira. Katika kuimarisha sekta hii, CCM itahakikisha kwamba serikali inatunga na kutekeleza mikakati ya kuhakikisha kwa sekta inakuwa kwa 9% kwa mwaka kutoka ya sasa. Na tumeainisha mikakati 6 ya kukuza sekta ya viwanda, na kwa sasa nitaje mikakati 3. Mosi, CCM itaelekeza serikali kutunga na kutekeleza sera na sheria itakayozuia kusafirisha nje ya nchi bidhaa zitokanazo na rasilimali za asili na mazao makuu kama vile kahawa, korosho, chai, tumbaku, pamba na katani bila kuongezewa thamani. Pili, kubuni na kutekeleza mkakati wa kuanzisha viwanda vya kimkakati ikiwemo viwanda vya kuzalisha madawa, chuma, mbolea, ngano, sukari, mafuta ya kula, bidhaa za ngozi na mavazi kwa lengo la kujitosheleza kimahitaji katika bidhaa hizi. Na tatu, kuweka mazingira maalum ya kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vijijini kwa lengo la kufanya ongezeko la awali la thamani, yani primary processing, katika sekta za kimkakati zikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi na misitu ili kuongeza fursa za ajira na kupunguza upotevu wa mazao. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua sekta ya madini ina nafasi muhimu ya kuchangia ukuaji wa pato la taifa na ni hazina ya taifa. Ili kuendelea kuimarisha sekta hii, tumeainisha mikakati 7 na kwa sasa niitaje 2. Mosi, kufanya utafiti zaidi wa maeneo yenye madini na kuongeza eneo lililopimwa na kufanyia utafiti kutoka 16% ya sasa hadi kufikia angalau 50% ifikapo mwaka 2030 ili kuhamasisha uwekezaji
katika sekta hii. Pili, kutokana na umuhimu wa nafasi yake katika kukuza uchumi wa nchi na wananchi kwa ujumla, serikali yetu imejaliwa kuwepo kwa madini adimu na madini ya kimkakati, yani strategic mineral resources and rare earth elements. Ili kuendeleza madini haya na kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika, serikali itaelekeza serikali kutunga sheria na kanuni zitakazohakikisha kwamba wanaochimba madini haya ama ni Watanzania wenyewe ama Watanzania kwa kushirikiana na wabia kutoka nje. Serikali itaweka sera, sheria na kanuni zitakazohakikisha kuwa madini haya hayasafirishwi nje bila kuongezewa thamani ndani ya nchi ili kuzalisha ajira. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa umeme ni kichocheo muhimu cha ukuaji wa shughuli ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa wananchi una mchango na nafasi ya pekee ya kupunguza umaskini. Kwa kuzingatia hali hii, katika miaka 5 ijayo, CCM itaenda kuisimamia serikali kuongeza kasi ya uzalishaji umeme na kuimarisha usambazaji wake, hususan katika maeneo ya vijijini, na kuhakikisha kuwa vitongoji vyote vinapata umeme ifikapo au kabla ya mwaka 2030. Lengo ni kuona kuwa kila kaya inakuwa na huduma ya umeme na kwamba panakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Ndugu mwenyekiti, CCM itaweka msukumo wa kipekee katika kutekeleza mkakati wa upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa kuhakikisha kuwa asilimia isiyopungua 50 ya Watanzania wanatumia nishati hii ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua zifuatazo. Mosi, kuhamasisha matumizi na uwekezaji wa nishati safi ya kupikia kwa kuweka vivutio ili kuimarisha matumizi ya nishati hiyo. Pili, kupunguza gharama za nishati, vifaa na majiko sanifu ya kupikia pamoja na kutoa elimu ili kuwezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kutumia nishati safi. Na tatu, kuongeza wigo wa tafiti na ubunifu wa teknolojia zinazohusu nishati safi ya kupikia ili kusaidia upatikanaji wa vifaa na malighafi kwa gharama nafuu kwa wananchi. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali muhimu inayotumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo, viwanda, uchimbaji wa madini na utunzaji wa mazingira kwa maendeleo. Aidha, CCM inatambua kuwa ardhi ni rasilimali ya kwanza ambayo kila raia anaweza kumiliki. Hivyo CCM itaendelea kuisimamia serikali kutunga na kutekeleza sera na sheria kuhakikisha umiliki sawa na matumizi endelevu ya ardhi, na tumeainisha hatua 5 katika kufikia lengo hilo. Ndugu mwenyekiti, sekta ya utalii ni muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali kuongeza wigo na mazao ya utalii na kuendelea kuitangaza hazina ya utalii tulionayo kwa mbinu za kisasa ili kuongeza idadi ya watalii. Lengo ni kuongeza mchango wa sekta ya utalii katika pato la taifa hadi kufikia 20% ifikapo mwaka 2030, na tumeainisha hatua 6 ambazo serikali itatekeleza kufikia lengo hilo. Ndugu mwenyekiti, sisi tunatambua fursa za kiuchumi zilizopo katika rasilimali maji zikiwemo bahari, mito, mabwawa na maziwa. Hata hivyo, fursa za uchumi wa buluu haijatumika kikamilifu katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu, CCM itaelekeza serikali kutekeleza hatua 11 na nitazitaja 4 zifuatazo. Kwanza, kuwezesha upatikanaji wa mitaji na mikopo na vifaa kwa wavuvi na wakuzaji viumbe maji, vyama vya ushirika na wawekezaji kwa kushirikisha taasisi za kifedha ili kuwezesha kushiriki kamilifu katika uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Pili, kujenga bandari ya uvuvi Bagamoyo na kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa. Tatu, kujenga mabwawa ya ufugaji wa samaki na vizimba vya kufugia samaki baharini. Na 4, kuanzisha programu maalum ya kupandikiza, rejesha na kujazilizia samaki walio katika hatari ya kutoweka kwa lengo la kuendeleza zao
la samaki kama nyenzo ya uchumi na lishe. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kuwa nchi yetu ina fursa kubwa ya kunufaika na rasilimali za mafuta na gesi asilia. Ili kutumia fursa hii, ni muhimu kuwa na mikakati thabiti, ikiwemo kuimarisha tafiti na ufuatiliaji wa mafuta pamoja na kuimarisha miundombinu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itaelekeza serikali kuimarisha sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ili kuimarisha mchango wake katika uchumi pamoja na kunufaisha wananchi kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuanza utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia wa kimiminika, yani liquefied natural gas LNG. Katika utekelezaji wa mradi huu, CCM itahakikisha kuwa mikataba ya ujenzi na uuzaji wa gesi inazingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Aidha, CCM itahakikisha kuwa serikali inaweka sheria na kanuni zitakazohakikisha ushiriki wa Tanzania katika hatua za ujenzi wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, umuhimu wa mradi huu upo katika hatua mbili: kuuza gesi, lakini kabla ya hapo ni katika ujenzi, kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kikamilifu katika ujenzi wa mradi ili wafaidike na uwekezaji wa dola bilioni 42 ambazo zinatarajiwa katika mradi huu. Na pili ni kuimarisha na kuongeza upatikanaji wa gesi asilia, yani CNG, kwa ajili ya uzalishaji wa mbolea, matumizi ya majumbani pamoja na uendeshaji wa mitambo viwandani na magari hadi kufikia angalau 20% ya magari yote. Ndugu mwenyekiti, sisi tunatambua umuhimu wa hifadhi ya mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, sisi tutaendelea kuisimamia serikali kutekeleza sera, sheria na mikakati na miongozo ya miradi mbalimbali ya hifadhi ya mazingira kwa ajili ya kupunguza athari zinazosababishwa na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na tumeainisha hatua 8 kufikia hapo katika eneo hilo. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, muhimu kabisa kwa vijana, ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kuongeza fursa za ajira kwa vijana, kuongeza kipato cha wananchi na kupunguza umaskini. Ndugu mwenyekiti, kama unavyofahamu, CCM inatambua kuwa nyenzo kubwa ya kuwawezesha wananchi kuongeza kipato na kuondokana na umaskini ni kuongeza fursa za ajira kwa kuongeza shughuli za kiuchumi. Hivyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kuwa inakuza na kuwezesha shughuli za kiuchumi zitakazoanzishwa na kuendeshwa na Watanzania ili kuwapa fursa ya kuendelea kushiriki katika shughuli za uchumi wa nchi. Lengo la CCM katika miaka 5 ijayo ni kuzalisha ajira zenye tija zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Eneo tofauti hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba CCM inalenga kuona kuwa nusu ya ajira hizo zinazalishwa katika sekta rasmi. Muda uliopita tulikuwa na lengo hili, lakini ajira nyingi zimezalishwa katika sekta isiyo rasmi. Sekta binafsi sekta rasmi imechangia asilimia takribani 14 pekee. Tunataka kuona kuwa katika miaka 5 ijayo sekta rasmi ichangie angalau asilimia 50 katika ajira. Katika kufikia lengo hili, ilani imeainisha hatua 11 na kwa hatua ya sasa nizitaje 4. Kwanza, kuanzisha programu maalum ya ujenzi wa mitaa ya viwanda, wengine wanaita kongani, yani industrial parks, hususan viwanda vidogo na viwanda vya kati vya kuongeza thamani ya mazao kila mkoa na kila wilaya. Nirudie hiyo. Kuanzisha programu maalum ya ujenzi wa mitaa ya viwanda ama kongani ama industrial park, hususan viwanda vidogo na vya kati vya kuongeza thamani ya mazao kwa kila mkoa na kila wilaya. Serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi itajenga angalau mtaa wa viwanda mmoja kila mkoa na kila wilaya, ikilenga kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, uvuvi, ufugaji, misitu, madini na bidhaa za ujenzi kwa kuzingatia fursa za kijiografia kwa kila mkoa na kila wilaya. Lengo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuona kwamba
nchi yetu inaachana na utaratibu wa kusafirisha mazao nje ya nchi ambayo hayajaongezwa thamani. Hii ndio njia pekee ambayo itatusaidia kuzalisha ajira kwa vijana. Pili, kuwawezesha wabunifu wanaoanzisha kampuni changa, yani startups, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mitaji ya kuanzia, ujuzi, fursa za masoko na kuendeleza bunifu hizo. Tatu, kuanzisha utaratibu maalum wa wanafunzi wa elimu ya juu kutumia muda wao wa ziada kufanya kazi katika taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto. Vyuo vyetu vya elimu ya juu na taasisi za elimu, wanafunzi wetu kwa sasa ni wana K3 tu: kula, kulala na kusoma. Tunataka tuongezee K ya 4: kula, kulala, kusoma na kazi, ili wanapomaliza mafunzo yao wawe na angalau na uzoefu na stadi, wakiingia mtaani waweze kujiajiri na kuajirika kirahisi. 4, kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kimkakati kwa kuhamasisha uanzishaji na kuimarisha makampuni na vyama vya ushirika. Na 5, muhimu sana mwenyekiti, hii katika kuwajengea vijana uwezo wa kuajirika nje. Sasa hivi zimefunguka fursa za ajira nje ya nchi. Wakati nchi yetu ina vijana wengi, kuna nchi hapa duniani zina upungufu wa vijana na nguvu kazi. Lakini tuna changamoto kwamba vijana wetu wengi wanakosa fursa hizo kwa sababu ya kukosa sifa. Tumeweka utaratibu kwamba katika miaka 5 ijayo serikali ya CCM itaanzisha vituo vya mafunzo stadi maalum kwa ajili ya kuandaa vijana katika kushindana kupata fursa za ajira nje ya nchi, yani skills development centers for overseas employment. Eneo la 3, ndugu mwenyekiti, ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Ndugu mwenyekiti, CCM inaamini kuwa kielelezo cha ubora wa maisha ya watu ni upatikanaji wa huduma bora za jamii kwa wote, ikiwemo elimu, afya, maji, umeme, hifadhi ya jamii na makazi bora. Katika miaka 5 ijayo, CCM itaendelea kusimamia serikali zake kuendelea kuwekeza katika kupanua huduma bora za jamii na kuweka mifumo thabiti ya ugharamiaji wa huduma hizo. Lengo ni kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata huduma bora za jamii na kwa gharama nafuu. Kwa upande wa elimu, CCM inaamini kuwa rasilimali watu ndiyo rasilimali kuu katika kuleta maendeleo. Ili kutumia rasilimali hiyo kikamilifu, taifa halina budi kuinoa ili kuimarisha mchango wake katika kuchochea maendeleo. Nyenzo muhimu ya kuinoa rasilimali watu ni elimu. Hivyo CCM itaendelea kuwekeza katika kupanua fursa na kuinua ubora wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Lengo ni kuhakikisha kwa mfumo wa elimu Tanzania katika ngazi zote unazalisha wahitimu wenye maarifa, stadi na ujuzi stahiki na uwezo wa kushindana kimataifa. Na ili kufikia lengo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeainisha hatua 10. Ndugu mwenyekiti, kwa upande wa afya, CCM inatambua kuwa huduma bora za afya ni haki ya msingi ya kila Mtanzania kama mtaji wake wa kwanza wa kujiendeleza. Katika kuendelea kuimarisha huduma za afya nchini katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itasimamia serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kupanua na kuinua ubora wa huduma za afya nchini, ikiwa ni pamoja na kuanza kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, na tumeainisha hatua 11 kufikia eneo hilo. Ndugu mwenyekiti, pamoja na kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kudhibiti ugonjwa wa malaria, ugonjwa huu bado ni changamoto kubwa kwa uhai na afya za Watanzania. 8% ya Watanzania wanaambukizwa vimelea vya malaria kila mwaka, wengi wao wakiwa vijijini. Kwa kuzingatia hili, CCM inaweka lengo la kuangamiza maambukizi ya vimelea vya malaria kwa serikali kuchukua hatua 3 zifuatazo. Kwanza, kuanzisha programu maalum
ya kuangamiza mazalia ya vimelea vya mbu kote nchini. Pili, kuimarisha upatikanaji wa dawa za kuangamiza mazalia ya vimelea vya mbu kwa kuimarisha kiwanda cha kuzalisha dawa hizo Kibaha. Bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, tunacho kiwanda cha kuzalisha dawa za kuua vimelea vya mbu pale Kibaha. Kwa serikali inataka kuona kwamba kiwanda hiki kinafanya kazi yake sawa sawa. Na tatu, tahakikisha kwamba halmashauri zote nchini zinatenga bajeti maalum kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya vimelea vya mbu kwa lengo la kukomesha uwepo wa ugonjwa katika ardhi ya Tanzania, ugonjwa wa malaria. Ndugu Mwenyekiti, CCM inatambua umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku, matumizi ya viwanda pamoja na kuimarisha hali ya usafi wa mazingira ili kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi kwa kuzingatia mafanikio makubwa ambayo yamepatikana mpaka sasa. Katika miaka 5 ijayo, serikali itaelekezwa kuchukua hatua 7 na kwa sasa nitaje 3 tu. Kwanza ni kuanzisha na kutekeleza gridi ya taifa ya maji itakayotumia vyanzo vya maji vikubwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, uchumi na mazingira. Vyanzo hivi pamoja na maziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, pamoja na mito mikubwa kama vile Rufiji, Ruvuma na Pangani. Katika miaka 5 ijayo, serikali itajenga mradi mkubwa wa maji kutoka ziwa Victoria kuja Dodoma kupitia Singida. Mradi huu utakuwa na mabomba mawili. Bomba moja ni maji ya kunywa, lakini bomba jingine ni kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na mifugo. Lengo ni kuona kwamba tunaanza kutumia maji tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kukuza uchumi, kuinua sekta ya umwagiliaji. Nataka kuona ukanda kutoka Mwanza, Shinyanga, Simiyu mpaka Tabora, Singida mpaka Dodoma, wananchi wetu wanalima mwaka mzima kwa kutumia maji haya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na haya Mheshimiwa Mwenyekiti ni maelekezo yako na tumeweka kwenye ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM inatambua kuwa makazi bora ni haki ya msingi kwa kila Mtanzania na ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania ina uhaba wa nyumba milioni 3.8 na uhaba huo unaongezeka kwa nyumba 300,000 kila mwaka. Ndugu Mwenyekiti, ili kukabiliana na uhaba wa makazi bora unaochochewa na kuongezeka kwa idadi kubwa ya watu katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itaielekeza serikali kuchukua hatua mahususi za kuboresha upatikanaji wa huduma ya nyumba bora, salama na za gharama nafuu kwa wananchi wa kada zote. Lengo la CCM katika eneo hili ni kuona kuwa tunaondokana na nyumba za tembe ifikapo mwaka 2030 kwa kuchukua hatua mahususi 8, nazitaja 3 zifuatazo. Mosi, serikali itaelekezwa kutunga na kutekeleza sheria, kanuni na mikakati itakayosaidia kupunguza gharama za vifaa vya ujenzi ili wananchi wa kipato cha chini waweze kujenga nyumba za kisasa kwa gharama nafuu. Pili, kuanzisha na kutekeleza programu maalum ya ujenzi wa nyumba kwa makundi maalum ya watumishi wa sekta za kitaalamu na vyombo vya ulinzi na usalama, wakiwemo walimu, polisi, askari magereza, madaktari, wauguzi, watumishi wa mahakama, ili kuwawezesha kumiliki nyumba kabla ya kustaafu kupitia miradi ya nyumba ya gharama nafuu. Na tatu, kuendelea kuboresha makazi holela yaliyopo katikati ya miji kwa kuanzisha programu maalum ya kuhuisha na kujenga nyumba upya. Hili ni eneo muhimu sana. Wale wanaotoka Dar es Salaam wanafahamu maeneo ya Vingunguti, Buguruni, Manzese na kadhalika. Tunataka nyumba za wananchi wetu tuzihuishe, tuzijenga upya kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwamba sekta binafsi, mwekezaji akijenga nyumba ya ghorofa 10 pale Manzese, wananchi wetu wakakaa pale ghorofa ya kwanza na ya pili, na yeye akafanya biashara katika ghorofa 8 ambazo zimebaki, tunadhani tutapata makazi bora kwa wananchi wetu katika miji yote hapa Tanzania. Ndugu Mwenyekiti, CCM inatambua kuwa familia ndiyo msingi wa taifa
Na kwa sisi tunaamini kwa familia maana yake ni familia inayoumbwa na baba na mama. Na kwa Tanzania baba ni mtu mwenye viungo vya kiume na mama ni mtu mwenye viungo vya kike, sio vinginevyo. Aidha, sisi tunatambua kuwa baadhi ya makundi ya watu yanahitaji uangalizi wa kipekee ili kupata fursa sawa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Makundi hao ni pamoja na watoto, wazee, wanawake na watu wenye ulemavu. Kutokana na muhimu huo, chama kitaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuendelea kutekeleza mikakati ya kudhibiti ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto, wasichana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu katika kaya, vituo vya malezi, taasisi za elimu, maeneo ya umma na maeneo ya sekta binafsi. Pili, kuimarisha familia kama msingi wa jamii bora na imara yenye kuzingatia maadili mema ya Kitanzania. Tatu, kuhakikisha masuala ya jinsia yanazingatiwa wakati wa maandalizi ya utekelezaji wa sera, mipango, programu, miradi ya maendeleo. Kuimarisha malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto pamoja na kuhakikisha mifumo ya malezi inazingatiwa pamoja na utunzaji wa familia katika jamii. CCM oye! CCM oye! Niendelee nisiendelee? Eneo la 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Ndugu Mwenyekiti, CCM inatambua nafasi ya miundombinu imara ya uhakika, ya kisasa na iliyo salama katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ni kwa sababu hii serikali za CCM zimeendelea kuwekeza katika kupanua miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Lengo la CCM ni kutumia jiografia ya Tanzania katika kufanya nchi yetu kuwa kitovu cha usafirishaji barani Afrika. Katika kutekeleza hili, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali za CCM zitaendelea kuimarisha na kuunganisha miundombinu ya usafiri ikiwemo bandari, reli, viwanja vya ndege, barabara na madaraja ili kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya nchi. Ndugu Mwenyekiti, kwa umuhimu wake naomba niwarejeshe waheshimiwa wajumbe kwenye kitabu ambacho wanacho ukurasa wa 28 mpaka 30. Hili ni eneo muhimu sana katika kukuza uchumi wetu. Tumeainisha hatua 34 katika eneo hili. Na tofauti moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ilani ya mwaka huu na ilani ambazo zimepita, safari tumeainisha vigezo vya msingi vya kuchagua miradi ya ujenzi wa miundombinu. Tumeepuka kuainisha miradi yote ndani ya ilani hii. Miradi katika mikoa yenu na katika wilaya mtaikuta kwenye miradi ya vitabu, lakini pia tumewekeni vigezo. Kwa mfano, tunasema cha kwanza ni kukamilisha kwa kiwango cha lami ujenzi wa ukarabati wa barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa yote nchini. Hii tunaendelea nayo. Pili, kufanya upanuzi na ukarabati mkubwa katika barabara tumezitaja hapo. Tatu, kuunganisha kwa kiwango cha lami barabara za makao makuu ya mikoa na wilaya. Kwa hiyo sasa sisi hapa hatutakutajia katika mkoa wako barabara gani. Wewe kwa kigezo hiki, kama ni mkoa wa Singida utasema kutoka makao makuu ya Singida kwenda Kiomboi, kwenda Manyoni, kwenda wapi. Hiyo mtachagua nyie katika miaka hii 5. Badala sisi kuainishia. Hiyo sio haimaanishi Singida peke yake, ni nchi nzima. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka hivyo. Zipo hatua 34 na waheshimiwa wajumbe naomba sana mzipitie. Eneo la 5, ahadi na maelekezo ya CCM katika kukuza matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi. Ndugu Mwenyekiti, CCM inaamini kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu ni vichocheo muhimu vinavyoharakisha kasi ya ukuaji wa uchumi ambao ni jumuishi, shirikishi na endelevu. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, CCM itasimamia uimarishaji wa matumizi ya sayansi na teknolojia katika kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na tumeainisha hatua 12, naomba kwa ridhaa yako nitaje 3 tu. Kwanza ni kuimarisha upatikanaji wa huduma za serikali kwa njia ya dijitali. Lengo la CCM ni kuona kuwa angalau 50% ya huduma zote za serikali zitapatikana kidigitali kwa lengo la kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 5 ijayo
Tunataka kuona serikali inawafuata wananchi na sio wananchi wanaifuata serikali. Namna pekee ya kufikia lengo hilo ni kwa njia ya digitali. Kwa serikali itaelekezwa kuhakikisha kwamba huduma za serikali zinapatikana kidigitali ili mwananchi apate huduma alipo badala ya kufunga safari kwenda kwenye ofisi mbalimbali. Pili, kuwekeza katika miundombinu ya kisasa ya utafiti na ubunifu ili kuongeza mchango wa sayansi, teknolojia na ugunduzi na ubunifu katika maendeleo ya kiuchumi, yani artificial intelligence, matumizi ya robot na satellite ili kuimarisha ufanisi na tija katika uzalishaji na utoaji wa huduma. Eneo la 6 ni ahadi na maelekezo ya CCM katika kudumisha demokrasia na utawala bora. Ndugu mwenyekiti, CCM inaamini kuwa misingi imara ya utawala bora, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria ni muhimu katika kuhakikisha taifa linaendelea kuwa na amani na utulivu kama msingi mama wa shughuli za maendeleo. Aidha, CCM inatambua mchango wa falsafa ya uongozi wa R4 katika kudumisha maelewano, mshikamano na umoja miongoni mwa wadau wa maendeleo nchini. Asante sana. Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, chama kitaelekeza serikali kuendelea kuimarisha demokrasia na utawala bora kwa kutekeleza hatua zifuatazo. Kwanza ni kuimarisha misingi ya demokrasia kwa kuboresha mazingira wezeshi wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Pili, kuweka mfumo wa kisheria katika kutekeleza falsafa ya uongozi wa 4R. Mheshimiwa Mwenyekiti, falsafa ya 4R imekuwa na mafanikio makubwa katika muda mfupi, lakini bado haipo katika mfumo wa kisheria. Tunadhani ni muhimu sasa falsafa hii iingizwe katika mfumo wetu wa kisheria ili iwe sio tu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ni sheria za nchi lazima itekelezwe. Tatu, kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. 4, kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuzuia na kudhibiti vitendo vya rushwa na kuchukua hatua kali za kisheria na kinidhamu dhidi ya viongozi na watumishi wa umma watakaojihusisha na vitendo hivyo. 5, kuendelea kuimarisha serikali za mitaa kama nyenzo ya demokrasia na maendeleo kwa wananchi kwa kuandaa na kutekeleza sera ya taifa ya ugatuzi. 6, kuendelea kuimarisha uhuru wa asasi za kiraia na vyombo vya habari kama taasisi muhimu katika kuimarisha uwajibikaji na sauti ya wananchi. Na 7, kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Rais ya Haki Jinai kama sehemu ya kuimarisha mnyororo wa haki jinai hapa nchini. 7, ahadi za CCM katika kudumisha muungano, amani, utulivu na diplomasia ya kimataifa. Ndugu mwenyekiti, CCM ni chama kilichoanzishwa na kujengwa katika misingi ya kudumisha umoja, mshikamano na amani kama nguzo muhimu ya maendeleo. Aidha, CCM inaamini katika umoja wa Afrika na kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kigezo thabiti cha umoja huo. Hivyo basi, CCM itaenda kuenzi na kulinda muungano huo kama msingi wa kuwa na taifa imara la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kukuza demokrasia ya kimataifa. Eneo la 8, ahadi na maelekezo ya CCM katika kudumisha utamaduni wa taifa na kukuza sanaa na michezo. Ndugu mwenyekiti, CCM inatambua kwa utamaduni, sanaa, michezo ni sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi endelevu na kuzalisha fursa za ajira kwa vijana, kuchochea mauzo ya bidhaa za kiutamaduni ndani na nje ya nchi ikiwepo lugha yetu adhimu ya Kiswahili, kuvutia uwekezaji, kukuza utalii na kuitangaza nchi yetu kimataifa. Vile vile sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ina mchango mkubwa katika kukuza utalii nchini kupitia sherehe na makongamano mbalimbali ya kiutamaduni, sanaa na mashindano ya michezo ambayo huvutia watalii wa ndani na nje ya nchi, hivyo kuongeza mapato kupitia huduma za kitalii, usafiri na malazi. Kutokana na mchango wa sekta hizi katika maendeleo ya taifa, CCM itaendelea kuielekeza serikali kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kuvutia uwekezaji zaidi katika masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, na mwenyekiti, tumeainisha hatua 22 kufikia lengo hilo. Mwisho, 9, ahadi na maelekezo ya CCM
katika kuongeza kasi ya maendeleo vijijini. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa wananchi wengi bado wanaishi vijijini na kwamba kasi ya maendeleo vijijini inahitaji kuongezeka na kupewa msukumo mpya. Aidha, CCM inatambua umuhimu wa kuimarisha maendeleo vijijini na kufanya vijiji vikue kiuchumi katika huduma za kijamii ili kupunguza wimbi la vijana kuhamia mijini. Hivyo katika kipindi cha utekelezaji wa ilani hii, serikali ya CCM itaongeza kasi ya maendeleo vijijini kwa kuchukua hatua mahususi 11 na kwa sasa nizitaje 5. Kwanza, kuendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya barabara na madaraja vijijini ili kurahisisha usafiri na usafirishaji na kuunganisha maeneo ya uzalishaji na masoko. Ndugu mwenyekiti, wananchi wetu wa vijijini wana bidii kubwa ya kufanya kilimo, uvuvi, mifugo, misitu na kadhalika. Ni muhimu tuendelee kuimarisha ili kwamba mazao wanayozalisha yaweze kufika sokoni kiurahisi ili wafanye biashara wapate kipato. Pili, kuimarisha huduma ya mawasiliano ili kuongeza kasi na kupanua wigo wa matumizi ya teknolojia ya habari kwa wananchi wa vijijini ili kunufaika na fursa zinazotokana na shughuli za uzalishaji kiuchumi na kijamii. Serikali ya CCM itaweka sera za kikodi za kuvutia wawekezaji kuimarisha huduma ya mawasiliano vijijini. Na tatu, kuweka mazingira maalum ya kuvutia ujenzi wa viwanda vidogo vidogo vijijini kwa lengo la kufanya uchakataji wa awali wa malighafi katika sekta za kimkakati kama vile kilimo, mifugo, uvuvi na misitu ili kuongeza fursa za ajira na kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. 4, kuweka mfumo mpya wa upatikanaji wa fedha vijijini kwa kutekeleza mpango maalum wa kurahisisha utoaji wa huduma na kutoa mikopo yenye riba ndogo itakayowezesha wananchi katika vijijini kuwekeza katika kilimo cha kisasa na shughuli za ujasiriamali. Na 5, kuimarisha vyama vya ushirika kimuundo, kiutawala, kiuendeshaji na kirasilimali kama vyombo muhimu vya sauti ya wakulima, wafugaji na uvuvi. Ndugu mwenyekiti, kabla sijahitimisha, kwa ridhaa yako naomba uridhie tumkaribishe Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, mjumbe wa NEC, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ndogo na ambaye kwa kweli ndiye aliyesimamia timu ya Zanzibar katika kuandaa mapendekezo ya ilani yaliyopo katika sura ya 3 ambayo ni mazingatio maalum ya ilani kuhusu Zanzibar. Ipo ukurasa wa 38 mpaka 69. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba tumkaribishe Dr. Saada Mkuya kwa ajili hiyo. CCM oye! Viva vijana, viva! UW2 moto moto! Uchungu wa mwana! Uchungu wa mwana! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! CCM oye! Dr. Mkuya, karibu sana. Asante sana Profesa Kitila Mkumbo. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na makamo mwenyeviti wetu pamoja na viongozi hapa sote tulikuwepo, pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitafanya summary ya mambo ambayo kama ni ahadi na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, lakini nitakuwa naonesha slides kidogo kwa sababu mambo ni mengi. Tumefanya summary kwa kutumia kompyuta na mimi ndio katika wale ambao tumezaliwa baada ya kompyuta, so nakuwa much more comfortable.